Kiba from CCBTV. Beside me, we have Emmy from King of Afro. What are we expecting from you guys? We've got our new video coming up. What is it all about? It's all about teenagers that give their parents hard time after they turn 18. Wow, that's it. Thank you. Hope you enjoy it. Yeah, we will. We are going to show you guys the video. After watching the video, don't forget to subscribe, comment, and like. Huko unaenda wapi? Walk. This is for walk. Walk and what? I don't left camera. Mwenye anaenda ku walk, anaenda kama hivyo unaenda. Jiangalie kwanza. Niko sawa. Huko sawa hivyo huko sawa. Yeah. Rudi hapa. Looking good. Yeah, I'm looking iyo, good. Iyo pantalone niko unani za matako uko good. Oh, yeah. It's all right. It's all right. Look at you. Mom, it's all right. It's all right. It's all right. Pandisha kwanza iyo ungo ya nani. Unaona kwenye pantalone iko. Unaona kwenye, usipandisha wachi nione. Unaona kwenye pantalone iko. If you don't get it, mtu anabaga. It's all right. New style, mom. If new style ya wapi? Uko inje uko sio hapa kwangu. This is new style. Sio uko inje sio hapa kwangu. Hapa kwangu pandisha. Pandisha gisi mtu anapashwa avale mtoto wa mtu. Anapashwa kuvala kuonekana ule ni mtoto wa fulani. Mkaba kwa? Oh, unaona? Hata mkaba una. Uko wapi? I don't have one, mom. Leta mkaba. Unatiaga wapi? I put in there. In there? Yeah. Hile ndo fasi unatiaga mikaba. Mukiti ndo unatia mikaba. Mapantalo fasi yake, mikaba fasi yake. Eh? No, it's new style. Life is... Hakuna new style in my house. No new style. Put on. You're wasting my time. I am. She wasted your time. Unapashwa kuvala kama mtoto wa mtu. Hapana kuvala kama vile barbari umoja hivi. Unaenda kuvala. Unatia madebedesha nini mwenye atakuona. Eti mtoto wa nani ule? Eti ule, mtoto wa wingi wao ule. Mtoto wa wingi wao avale. Pandisha pantalo yako huko. This is old style. No. Hii yoma mepita. Yeah, kwangu ni ile old. Nyebya hapa new. Huko inji. Sio hapa kwangu. Wakati toa kwanza hiyo kofia. Toa kwanza unaona hata nywele ya uchanui. Hata nywele ya uchanui, hata nywele. Mom, I don't have time for that thing. Wende wewe chanua ujichanue ndo utoke. Ona jinsi unaonekana sasa. Perfect. Hivyo ndo utakuwa unavala kila wakati na nikikuona huko nje. Unavala vile ulikuwa unavaa utaniona. Hakuna ya kuwaste time. Unapashwa uvale kama mtoto wa mtu. Ni nani ule anatoka kule? Mungwa. Ni nani ule anatoka kule? Steve? Yo, Emma. Nani ule anatoka kule? Ni nani? Oh, she my friend. Your friend? Aliingia huko nyumba ya sanga? Ulianzaanzaje ye kuingia huko mama? Eh? This is my home too. Hiyo ni yeye ulianza tangu lini? Hii nyumba yangu na mimi. Hii sio nyumba yako, ni nyumba yangu mimi. And you are my mom. Haujakuwa na nyumba yako. Aliingia kama saa ngapi na ulianza je kumuingiza huko nyumba yangu? Mom. Huh? Ulianza je? Was just my mistake. Lakini nyie watoto hapa Australia mnatia baba usijue kama vile nini nyie moe juu
bakuma bawe chini hakuna hata adabu kabisa. I'm already 18. Unaenda chukua mskari unakuja kuingiza mnyumba yangu. I'm already 18. Nakwambia kama uko 18 funga mizigo yako na utoke. Oh man. What is that now? Kama uko 18 funga mizigo yako na utoke. Stop that thing. This is my house too, man. It is not your house. It's my house. Okay? You need to know that and behave yourself. Mom. Mama mbele yangu na mimi niko na watch TV. Ha? What is this? Could you repeat again? What? Talk mbele yangu. I'm here, I need my money. I need to go party. I really need to enjoy my life. So, I need some money. Talk mbele yangu. What do you mean, mama? I need money. I need to go to enjoy. I need to party. I need to drink. I need money. Another pesa. Unakuja simama mbele yangu hivyo, I need money. Yeah. Niko na money yako. I get money from Centrally, napata pesa Centrally. I need pesa. Centrally. I'm already 18. Kule kwenye nilikuzala Afrika, kulikuwa Centrally kule. This is Australia, man. Forget about the past. I think it's Africa. Siwezi forget. Bana kuambia uki forget past, hautapata hapo mbele. Ah, inabidi ukumbuke kwenye ulitoka. Kulikuwa Centrally kule. Toka mbele yangu. Mom, I need my money. What can I do? Toka mbele yangu. Pesa yangu. Sikupi. Why? Sikupi. Pesa ni zangu. Ni zako. Uko nalipa nyumba. Uko police on you, ma. Nalipa nyumba. Uko police on you. Ita police. Uko police on you. Wakati nilikuzala polisi ilikuwa eko. Eh? Polisi ilikuwa eko. I need my money. Inakuwa kila kitu polisi. Kila kitu polisi. Yani mzazi hana kitu polisi ndo kitu. Batoto baima siku Mungu wangu. Sijue batu watafanya je. Ni kubatilia itaji tu. Juu kiongea na mtoto polisi. Uongea na mtoto polisi. Heshima ya batoto imekuwa kidogo huko Australia. Batoto wabaheshimie tena wazazi. Inakuwa oh polisi, oh center ninge, oh nini. Atujue tufanye nini kabisa. Eh? Naomba kila mzazi kabisa aikale chini ya miguu kuombea itaji ya batoto. Batoto waheshimie wazazi. Eh? Heshima imeisha. Atujue tuende wapi. Na kwa sababu hii unakuja kuona ukijibiana na mtoto, oh anaita polisi, oh jump the left, oh mtoto, batoto wananyanganyimu. Juu ya batoto mkosa adabu, ajuu huko nalipa nyumba, ajuu huko nalipa bile, ajuu huko nalipa maji. Mungu wangu, utusaidie. Hatuna msaada mwingine, ni wewe Mungu, ndio msaada wetu. Watching the video, make sure you subscribe, like, and comment.